Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika dagaa pamoja na bamia. Hili pishi ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu, kama jinsi unavyoona, hizo ni dagaa, nimenunua ni za pakti kama jinsi unavyoona. Naenda kuzifungua. Na baada hapo nitaenda kuzichambua. Unaweza kaamua katua utumbo na vichwa, lakini mimi niliamua tu kuacha hivi na nilikuwa na uhakika kwamba dagaa zangu zinaenda kuwa nzuri tu, sikuwa na wasiwasi yoyote. Unaweza kachambua pia, inakuwa nzuri zaidi. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, tayari nishatoa uchafu na nimetenganisha uchafu na dagaa, na hizo ndo dagaa na hizo ndo bamia zangu nazoenda kutumia. Baada hapo nitaenda kusafisha dagaa kama jinsi unavyoona. Hakikisha unasafisha dagaa zako vizuri ili shombo ya dagaa iweze kutoka pamoja na mchanga. Kama jinsi unavyoona, na kama ni chafu zaidi unaweza kutumia maji ya vuguvugu. Mimi hazikuwa chafu sana, hivyo nitumia maji ya kawaida. Baada hapo pia nitaenda kuosha bamia kama jinsi unavyoona. Nitahakikisha bamia zimekuwa safi na salama bila kusahau viungo vyangu kama jinsi unavyoona. Na pia na vinyewe nitaenda kuvisafisha. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandike hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Baada hapo, kama jinsi unavyoona, nimeshasafisha viungo vyangu, viko safi na salama. Na baada hapo nitaenda kutoa shina la bamia kama jinsi unavyoona. Unatoa funa kata katikati. Kama bamia zako ni fupi unaweza kupika nzima nzima, lakini kama ni ndefu unaweza kukata, usikate vidogo sana kwa sababu inaweza kubadilika ikawa na mlenda. Nitaenda kutumia vitunguu maji kama jinsi unavyoona, unaweza kutumia kimoja ama viwili, ni vile tuwe mwenyewe upendavyo. Nitakata tu kwa kiasi, unaweza kukata kwa staili yoyote wewe mwenyewe unayopenda, bila kusahau pilipili hoho. Nitakata kwa urefu urefu kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kutumia karoti moja ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nyanya mbili nitaenda kupasua katikati, na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni na nitaweka dagaa ambazo nilizikuwa bado zina ubichi ubichi. Nitaenda kukaanga kidogo, nitaweka chumvi na pia nitakausha tu kidogo maji. Sitataka nikaange sana, ni kukausha tu maji. Baada hapo nitaenda kumimina mafuta juu ya dagaa na nitaanza kukaanga vizuri. Nitakaanga mpaka pale dagaa zitakapokuwa na rangi ya kahawia. Nitaipua kama jinsi unavyoona, zisiungulie sana. Na baada hapo nitaenda kuepua kwa ajili ya kuendelea na mapishi mengine. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii. Nitaenda kutumia mafuta hayo hayo kwa ajili ya kuweka vitunguu. Teka vitunguu maji ambapo tayari nilikuwa nimeshavikatakata kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nitaenda kuweka karoti ambazo pia nilikuwa nimeshazikwangua. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na pia nitaenda kuweka nyanya ambazo nilikuwa nimesha kuangua, nyanya mbili. Pia nitachanganya vizuri. Nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo nilikuwa nimesha katakata kwa urefu urefu. Bila kusahau nitaweka tangawizi. Kama una kitunguu saumu unaweza kaweka pia, lakini mimi sikuweka kitunguu saumu hapo. Nitaenda kuweka karanga za kusaga kijiko kimoja cha chakula, inaleta ladha nzuri na supu kuwa nzito. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Nitaenda kuweka binzari ya manjano robo kijiko cha chakula. Hii ni kwa ajili ya kuleta muonekano mzuri, bila kusahau fishi masala kwa ajili ya dagaa, inaleta ladha nzuri sana kwenye dagaa zetu na harufu halisi ya dagaa. Nitaenda kuweka bamia ambazo tayari kwa nimeshazisafisha na kuzitoa shina pamoja na kuzikata zilizokuwa ndefu. Nitachanganya vizuri. Pia nitaenda kuweka maji kidogo kwa ajili ya kupika mchanganyiko wangu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii. Naenda kufunika sufuria na nitapika mpaka pale bamia zitakapokuwa zimeiva. Kama jinsi unavyoona, tayari bamia zangu zimeshaiva. Nitaenda kupitisha vizuri kuhakikisha ziko safi na salama. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi, nitaenda kuweka dagaa ambazo tayari nilikuwa nimeshazikaanga. Nitachanganya vizuri ili ichanganyikane vizuri kama jinsi unavyoona.
Baada hapo nitaenda kuweka nazi vijiko viwili vya chakula kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye dagaa zetu pamoja na bamia. Nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Pishi hili ni tamu sana, ni tamu sana, kajaribu. Tayari pishi letu liko tayari, unaweza kula kwa ugali na kitu chochote kile utakachojisikia. Ningependa kujua unapikaje dagaa na bamia nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya dagaa na bamia. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tunaenda kusambaza kwa Tabia from Kenya. Asante sana Tabia kwa kupenda mapishi yetu, pia kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Gifti atukuzwe kutoka Njombe. Asante sana Gifti. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako waweze kujifunza. Na kama bado haujasubscribe, usisahau kusubscribe kwa mapishi mbalimbali. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia. Bila kukusahau wewe unayetazama video hii, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heli, tukutane katika pishi lijalo. Asante.